Naam, ni wakati na wasaa mwingine tena wa michezo pamoja na burudani, tukiongelea na kuangazia zaidi zile stories pamoja na tetesi, lakini pia na habari kubwa zinazoendelea kwenye engo nzima ya michezo kwa ujumla wake. Mimi ni kukaribishe kwa mara nyingine tena, na kwa wewe ambaye ni mpya katika hili, hakikisha kwanza umeweza kujiunga nasi. Tafadhali gusa maandishi mekundu hapo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utajiunga na familia yetu kubwa ya michezo na burudani, na utakuwa mdau wa kwanza kabisa kupata habari kila tunapokuwekea hapa. Mimi nikukumbushe tu kwamba hili ndiyo chimbo pekee la habari na kusanuana taarifa za michezo na burudani. Sasa kwa upande wa klabu ya Wanajangwani, naizungumzia Dar es Salaam Young Africans, wameingia kwenye trending kubwa sana mara baada ya kipindi hiki kuwa wanafanya vizuri mno. Lakini hata hivyo pia kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na klabu ya Yanga pamoja na tetesi nyingi ambazo mashabiki na wachambuzi mbalimbali huwa wanazieleza na kuzizungumzia huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya tetesi kubwa ambayo imekuwa ikielezwa zaidi na kuongelewa pale klabu ni Yanga kwa upana na kwa undani ni kuhusiana na mchezaji wa zamani wa Yanga Stefan Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye amefanya vizuri mno akiwa pale Yanga, amesaidia mambo mengi na nguvu yake bado inakumbukwa na kuheshimika mpaka sasa hivi Yanga. Lakini hivi sasa ambapo ameondoka kidogo, ameenda kwa Arabu kwa kidogo kutafuta pesa na maisha mengine ya soka. Lakini sasa hivi unaambiwa kwamba Yanga iko kwenye mkakati ya kumrudisha Stefan Aziz Ki klabu ni hapo. Hii taarifa imekuwa ni yenye kuibua mishangao pamoja na watu wengi wa Yanga wamebaki midomo wazi, sababu Yanga bwana ni timu bora sasa hivi. Ukitazama Aziz Ki alivyokuwa na baadhi ya wachezaji wengine, utaona namna ambavyo nguvu kubwa ilikuwa ikitumika. Lakini hivi sasa bwana Stefan Aziz Ki moja kwa moja inakadiriwa kwamba mwamba yuko njiani kurejea klabu ya Yanga. Akisha maliza mkataba wake, basi Ki ataibukia klabu ya Yanga. Ali Kamwe akiwa kama msemaji wa Yanga ameweza kuwapa hongera sana kwanza mashabiki wa Yanga kwa kipindi chote, kwa kuwa wamekuwa wakionyesha support kubwa na umoja katika kuipambania klabu ya Yanga, sababu klabu yoyote haiwezi kusonga mbele pasi na kupata mashabiki waliokuwa hai, na klabu ya Yanga hakika ina mashabiki hai na mashabiki wenye kujitoa kweli. Sasa hili Ali Kamwe ameweza kulipongeza na kuongea mengi, lakini pia ameshukuru mashabiki kwa kile ambacho wanakionyesha. Na kuhusiana na jambo ambalo Aziz Ki kurudia klabu Yanga, anaamini kwamba ni swala la muda, kwa sababu Ki aliweza kuondoka Yanga kimaslahi, na wao baada ya kuona kuna magepo ambayo Aziz Ki anaweza kuyafiti, basi Yanga wameona ngoja tumrudishe Stefan Aziz Ki, hasa ukitazama katika kipindi hiki ambacho Yanga ni kama imeanza kudondoka kidogo hivi. Hivyo basi ili mambo yasiwe mengi na lawama zikawa za kutosha, basi wameona kwamba mchezaji Aziz Ki aweze kurejea kikosini hapo klabu ni Yanga, ikiwa ni kama mchezaji ambaye ameshawahi kucheza Yanga, ana experience ya kutosha, lakini pia ni mchezaji very talented. Basi itakuwa vyema kenda kuungana na wachezaji wenye vipaji kama kina Alan Okello. Hii itasaidia zaidi katika timu kuwa na performance kubwa na kuweza kufika mbali zaidi, sababu kila kitu huwa kinataka timu na kinahitaji uweredi wa hali ya juu. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Usisahau ku like pamoja na kushare video hii.